wanaume wamesema nilete neno. Na nitakuwa nizungumzia mwanaume. Na Bwana ameteana ndugu wa wanaume. Men whom God is looking for. Jambo hili limepita kwa mawazo yangu throughout the week. Na naomba niliseme tu. Hakuna kitu kibaya kama mnyama huyu anaitwa simba kufika mahali akasahau yeye ni simba. Hakuna kitu kibaya. Na wakati haya mambo yalianza kupita kwa kichwa na moyo wangu, nimeona simba wengi bao wamesahau ni simba. Hata kitoweo ambaye ni kama zebra akimkibisha. Hakuna hatari kubwa huyo mfalme wa Dedano. Nilimuona siku moja Masai Mara, hatishwi na kichoto. Chui ni mkali, lakini akiona this king of the jungle anapunja mkia kama paka, anaanza kutembea kwa nyingine. Leave alone hao wengine wenye anamkula hapa. Hao ndio hata hawezi kumuona. Mwanaume, tuna nafasi yetu nzuri sana. Jinsi wanawake walivyo pia na nafasi yao nzuri machoni pa Mwenyezi Mungu. Hakuna wa chini, hakuna wa juu. Sote tumeumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. But ni vizuri mwanaume kuelewa nafasi yako. Na ninapozungumzia hii, the kind of man whom God is looking for, I'm specifically on a man, male, child. Mtoto wa kiume, the so-called boy child. Bwana majeshi asifiwe. Maandiko ya leo from the book of John chapter 10 verse 1 to 10. Na ukiwa na nafasi, you can continue from verse 11 to 21 as well. You can just feel when Jesus starts mentioning out these words. Tumesoma kwa Kiswahili. And the version I have, the international version, starts by saying, very truly, this is Jesus. This is God. He says, very truly, I tell you, Pharisees. Anyone who does not enter the sheep pen, by the gate, but climbs in by some other way, is a thief. It is a robber. Jesus is very much serious with what he is saying here. If you continue, you will realize that these people, the Pharisees and the others, did not understand. Because the teaching was hard. Anasema mimi ni mlango. It forced him to explain what he was saying. And in verse 7, therefore Jesus said, very truly, which means no question on what I'm saying, I tell you, I am the gate of the sheep. All who have come before me are thieves and robbers. Why is he repeating the words that are being repeated here? Mimi ni mlango, mimi ni mlango. Maneno mengine mwizi na mnyang'anyi. Alafu, mstari wa 9 anasema, I am the gate again, he repeats. Whoever enters through me will be saved. Praise the name of the Lord. How wanaume wote tumewafikia mwinjilisti. The opportunity to be saved is theirs. It is not our business. The Bible says ours is simple, to take the good news. Salvation is in the hands of the Lord himself. He says clearly, whoever enters through me, Jesus the gate, siyo anaweza ataokoka. Amen.
atapata nafasi ya kuokolewa. Na ndiye akasema shina la moyo wake mstari wa 10. The thief comes only to steal and kill and destroy. But I, Jesus, have come so that you may have life and have it to the full. Amen. The disciple who was very much loved by Jesus is the author of these things. On the other hand, ukisoma maandiko, by the way, mtu yote mwenye umeokoka, ukisha tayari tuko maisha yako kwa Yesu hivi. Ukitaka kukua haraka kama Mkristo, wale wameenda shule kidogo ukajua kusoma, wacha kung'ang'ana na Biblia yote. Ng'ang'ana tu na Injili ya Yohana. Anza tu chapter 1, enda chapter 2, chapter 3, chapter 4, inaenda mpaka 21. Mkristo tu ukiokoka leo na uanze tu kusoma John, ikifika 21, lazima utakuwa na nafasi ya kukua na kusonga mbele. Mwanafunzi huyu aliandika moyo wake wa upendo, the closeness and the relationship aliyokuwa na master wake Yesu Kristo, akaimwaga katika uandishi. That is why mwisho anamaliza barua yake kwa kusema, sababu ambayo inafanya mambo haya niandike, ili yeyote anayeweza kuamini asipotee bali aokolewe. Maneno haya yamebeba uzima. Mtu yote akiamini anapata nafasi ya kuokolewa. He writes these words at conclude ya kwamba Jesus is the Son of God, and whoever believes in him, no question, eternal life is yours. What can we say in our today's scriptures? Jesus says he is the good shepherd, in contrast to the thief, who is Satan. And the thief, the devil, takes life, but Jesus gives life. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Jesus Christ remains today in the business of finding men, calling men, and raising men to a higher level of life. That is the business of Jesus. Tunaweza kuwa na mawazo mengine na biashara zingine, but the business of Jesus even now, hana biashara ingine, is to find men. And thank you, men who went out to find men. That is the business of Jesus. Kama kuna kitu Yesu anafurahia, is to go for men. And he's in that business even today. And when you go out, he calls them to himself. Who anawaita? Wawe wake. Anaanza kutembea na wao. Hiyo ndio unaona wanapokuwa wake, wanakuwa wana wake, ni wa uzima wa milele, na pia wataishi na yeye milele. Hakuna hata mmoja mwenye Yesu anataka apotee. Do you know, besides calling them, he raises them. Amen. He raises them up. He raises them up. That is why men like Peter, when they were called and they chose to follow him, Jesus raised them up. Amen. Receive the grace of being raised up in Jesus' name. Don't despise yourself. Wanaume wenye wako hapo, we are lions. Hallelujah. Sisi ni simba. Ah, sisi ni simba. And please walk your position as a lion. Usiruhusu situation ya leo ikakudictate down. Wakati watoto walikuwa naimba hapa, nikaona mtoto mmoja akaamua kuinama chini. Na akainama chini. Na akatoka hapa kama ameinama chini. Nikaona vita vya huyu mwizi shetani. You are a liar. Na niliongea na Pastor Anne, why mbona ule mtoto anainama chini? Shetani ni mwongo kuinamisha sisi vichwa chini. Hakuna mtu mwingine ameumbwa kwa mfano wa Mungu, ni sisi binadamu. Na hata hali ya maisha ikionyesha kwamba huko chini, inua kichwa juu. Umeumbwa kwa mfano. Usikubali pesa huko kuzungumza wewe. Usikubali vitu vya mbele vinaisha kukudikteta wewe mtu wa chini. I'm here to say, Mungu aliyewasaidia ataweza kukusaidia. Usitishe.
kuishwa na watu wana mashamba sijima ekari ngapi. Dunia hii na vyote vijazavyo ni vya Mungu. Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Simba haruhusiwi kuinama chini na kukaa kama kondoo. Men who are called to be used by God. Amen. Four qualities based on today's scriptures. Number one, men who are God fearing. Kitaka tu wanaume wako wa mke ndani wako. Chagua Mungu. Chagua Mungu. Chagua Mungu. Usihubiriwe injili na kujifanya wewe ni mgaidi. Usihubiriwe injili na kujifanya wewe unajua. Usihubiriwe injili na kukataa. Alhamisi hii kuna mwanaume alinifikia sisi kama hapo na sisi hapa nimkaribisha sana. Mwanaume mdogo. Mwanaume mwenye anastahili kuwa very potential in life. A graduate of a diploma from Kisumu Polytechnic. Jamao kiangalea very smart and very sharp from a place called down there. Kiangalea the way, kiangalea mtu wa maana. Mtu ambaye anastahili kufanya vitu vifanyike. Ibilisi huyu muuaji, siku moja akaua baba yake na mama yake through an accident. Akasingilia maneno kwa moyo wake. Naonekana kamunga pendi wewe. Wokovu wenye aliokoka akiwa high school akatupilia huko. Na ibilisi akamkaribisha kwa masigara na mabombe na mabangi na nini. Mtoto wa watu mwenye hata anasali kuangalia macho mzuri, tumacho hata kuangalia mtu tunatoa machozi. Tuweusi. Mdomo imechomwa na sigara ukiangalia. Ukiangalia hata upepo inataka kupita na yeye. Nilisikia uchungu. Nikasema, God, I'm speaking about men whom you use this Sunday. Restore this young man. Rudisha huyu mwanaume kwa laini yake. Rudisha huyu mwanaume kwa njia za Mungu. And I remember praying with him. Ana uwezo na nguvu hata kufanya kazi. But hata kitu ya kula kwa nyumba hakuna wakati. The devil is a liar. Chagua Bwana Yesu. What blesses my heart? Jioni hiyo na mchana huo. Anjisalimisha kwa Yesu Kristo. Amen. Quality number one. Ya Mungu kuanza maisha na wewe. Choose to be a God-fearing man. Amen. This starts with surrendering to the Lordship of Jesus Christ. This is where a man hears the gospel and with humility chooses to accept Jesus Christ as Lord and Savior of his life. And by the grace of God, he receives what we call salvation. Romans 9 and 13, our Baptist missions leader, ametupea hiyo, and you are very lucky, nitakusomea hata kabla kusoma nyumbani. It says, if you declare with your mouth, Jesus is Lord, and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Amen. You do two things, salvation comes into your life. Si habari ya kwenda kwa kanisa dini, watu wanaenda dini batawana Yesu. Na dini ni barabara kubwa kupeleka hadi jehanamu. I'm talking about Jesus Christ. When Jesus enters into a life, and later the change. Verse 10 says, for it is with your heart that you believe and you are justified. And it is with your mouth that you profess your faith and you are saved. 11 says, as scripture says, anyone who believes in him will never be put to shame. Amen. Hallelujah. Wanaume hapo ndio mahali pa kuanzia mambo. Mahali ambapo hatuwezi aibishwa tena. Macho yangu yamelia sana. Kwa sababu ya vile nimeona mwanaume anakuwa treated. The society kind of mistreats mwanaume. And the society kind of it is very harsh to huyu mtu anaitwa mwanaume. Mwanaume anaweza hata patwa na shida. Akitaka kulia na gosilie. Wanaume waliani. Wanaume wacha tulie. Hiyo ndio vitu vinaua sisi. Tulie. Sisi ni wanadamu. Unaweza hata simama tu mbele ya watu. Unataka kuongea kwa kitu. Unajua wanaume sisi hatujui kuongea na kurembesha maneno. Tunaongeana kwa sababu tumemaliza.
Hapo ndio tunaambiwaga hata tuliambiwa. Na wewe ni mwanaume kweli? Sasa ukiniambia naona tu niko kwa longi na niko na ndevu. Niko kwa longi na niko na ndevu na ninaongea besi. Alafu unaniambia wewe ni mwanaume. Sasa unataka nini bwana? Yaani wanaume badala ya kuwa raised up. Yeah. In most cases ni kweli. Yaani kichwa. Hata utaona mama analea watoto nyumbani. Mtoto msichana anaweza lakini una wewe kwa mtana. Kukua mvulana does not need that. Mvulana does not need that. Hmm? Jamani, Mungu atusaidie especially as a church. And let me tell you, I repeat it again, wanaume ni simba. Na usimba wetu ni usimba wa kusaidia. Ni usimba wa kuleta maendeleo. Akina dada mnaweza mkasema leo mnaweza endesha matrela, mnaweza fanya nini? But let me tell you, iko tu mahali pengine haki. Ni huyu tu mtu anaitwa mwanaume. Yes. Yes. Tulikuwa mahali juzi tukaona binti moja ambaye anang'ana na kuosha makaa anafanya kazi ya kawoshi. Na pastor ana alipomuona akiingia mahali kwa kidogo akasema, "Woi, huyu mtoto wenyewe anachoka sana." Eh? Ngaje mwingine alisema sasa, "Wewe unaweza pia anachoka lakini asitoke." The truth is, hata mwanaume, mwanadada leo hii hata ukianza kupanda hii nyumba kwa sababu mjengo. Eh? Wewe ukitoka kwa hii mabati ukianguka chini ni tofauti na mimi nilitoka huko na nikianguka. Wewe utavunjika mjika vipande na utakwisha. Lakini mimi naweza kujibana vizuri. Unaona juzi ndege kule ikianguka ya wanajeshi. Walirukanga kwa ndege, wengine waliamua hawamungui na ndege. Huko Kajiado. Na walirukanga tu hata kama mkuu utakuwa kilema lakini kuna wale walipona. Yaani nasema mwanaume ni mwanaume. Na mtoto kike ni mwanaume. And please that's how God has been. And